Yeah. Then you will repeat the oath after me. You say aye and say your name, and then read the oath as it is written in your, in front of you. I, Elijah Obebo, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Deputy Governor of Kisii County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office, and I shall do justice in accordance with the Constitution and the laws of Kenya without fear, favor, affection, or ill will, and so help me God. So we shall proceed to have the oath signed. You have the... Can I have a seat here? I now call upon the judge and the deputy governor, Kisii County, to come forward for the judge to present the oath to him. Thank you.
My lady. Wait, let me finish. Hand over the mic. My lady, that marks the end of the ceremony. Hand over the mic back to the MC. Hey DJ, Kisii County Mupo. Wapi kelele ya Governor Sisi? Wapi kelele ya Governor? Kama mmefurahi, hebu tusimame wote dakika moja. Naomba wote tusimame kama mmefurahi. Nimeona Nati iko hapa. Tusimame wote tafadhali. Your Excellency the Governor. Omaeta eneta ya DJ. Iyo ngu, iyo wimbo, Your Excellency the Governor, umaitaye netaya. Tarietaya. Tabetie naibu Governor Elijah. Ogotera wasimba baka kuiweke baka igoro. Naomba wote na Governor, yani naomba kuheshima tu simame na naibu Governor. Spons to the Governor. Iyo wimbo weko. DJ nipe sauti DJ yote. Sasa DJ, babu zae wimbo vila Gavana. Twende kidogo wote. Aya makofi juu. Tupiga makofi juu wote. Makofi. Kai. Eh. Eh. Your Excellency, sura nyegera, uma dentro hoy kana sura nyegera. Wamama na Simba oye! Wamama na Simba oye! Asanteni. Na Your Excellency unaweza kuketi. Your Excellency the Governor Kisii County, Governor wa pili, Governor Paul Simbarati. Your Excellency the Deputy Governor, Mheshimiwa Speaker, Sir, Chaji kufanya kazi nzuri, na ndugu waheshimiwa waka hapa mawaziri, chief officers, directors, political wing, Mzee Gesuka, Atika na wengine wote na wananchi, tusalamie Gavana. Habari ya asubuhi. Hata Nat leo naona imewakilishwa hapa. Asanteni sana. Kubalie Gavana sasa nimlete County Secretary who is also the head of public service aweze kuendelea. Karibu Banumbasa. Thank you MC. Your Excellency, the Governor, Paul Simbarati, Your Excellency, the Deputy Governor, Elijah Obebo, the Speaker of the County Assembly, members of the County Assembly present, the CECs, the COs, the Public Service Board, the Municipal Board of Kisii, and the Municipal Board of Ogembo, members are here. The Honorable Judges who have stood over this occasion here. We want again to welcome all the public here who have witnessed this occasion. Your Excellency, for a long time,
we have been calling Mr. Elijah Obebo the DG designate. But today, we realize that he is our deputy governor. I know it has been a long journey. I know that the enemies have fought you, but at the end of the day, we are here to celebrate this occasion's moment. We thank you for the effort you've done. We thank you for the patience and the resiliency that you have. And that is why we are here today. I don't want this to go because the happy moments are here with us, Your Excellency. And since our Deputy Governor has just been sworn in, you will... Karibuni sana. Santini karibu. Karibu sana. Welcome, most welcome. Yeah, thank you so much, and feel most welcome. Our guests who are coming in. So, Your Excellency, allow me now, so that we capture the happy moment, to bring in our new DG to give his few remarks, and then he will also introduce the guests who are here. Karibu, Your Excellency, Deputy Governor. Most welcome. I salute you all in the name of the Almighty God. Amjambo. Amjambo. Your Excellency, the Governor Paul Simbarati, the Speaker of the County Assembly, Honorable Dr. Philip Machukinyanumba, Honorable Members of the County Assembly, Distinguished Honorable Members of the Judiciary, the Learned Judges, County Secretary, County Executive Committee members, Chief Officers, members of the County Public Service Board, directors of departments and county officials, and all protocols observed. I wish to say, ladies and gentlemen, it is with great humility, a sense of responsibility, and a determination to selflessly serve that I accept appointment as the Deputy Governor, Kisii County Deputy. Your Excellency, let me begin by thanking the Almighty God for making this day possible. I give God all the glory for allowing me to attain this milestone. Your Excellency, I further thank you for finding me suitable to be your principal assistant and a confidant. As a gesture of this confidence you have shown in me, Your Excellency, I promise and undertake to be your loyal lieutenant. Your Excellency, I thank my family with me, Margaret, and our children who have been great pillars in my steadfast life up to this point in time. From the humble beginnings, Your Excellency, at Masongo, Bunyamasicho Village, all through the national government, and now to be your loyal deputy. This is a testament that any child
born of a woman can become anything with hard work, integrity, and resiliency. Your Excellency, I reiterate my commitment, dedication, and goodwill to deliver on your manifesto and vision for a great Kisii County. Your Excellency, I particularly resonate very well with your stance on zero tolerance to corruption and the prudent use of public resources. This is the promise of freedom that Abagusii have been longing for. Your Excellency, my taking oath of office effectively ends my short stint and exciting time as chairperson, Kisii County Public Service Board. Time, we have achieved much under your stewardship. We can certainly ride on this goodwill to deliver more for our people. Yes. To those who are naysayers, Your Excellency, let them take notice that your government shall deliver, and precisely so. As Martin Luther King once said, darkness cannot drive out darkness. Yes. Only light can. Yeah. Hate cannot drive out hate. Only love can. Therefore, let us respect and do that which is right. Yes. As I conclude, Your Excellency, I solicit the support, cooperation, and understanding of all. I am persuaded that as a team, Your Excellency, we will get the job done under your leadership. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, I thank you immensely for finding time to grace this occasion despite your busy schedules. Your Excellency, I pledge to be your car, Gary, C standing for careful, A for being available, and R for being reliable. God bless the great people of Kisii. Simbane Simba, Simbane Ta. Thank you. Your Excellency, nimeambiwa kwamba we do not have time because the honorable judges would want to leave shortly for other assignments. Abantu bami ntonga rembya mono na ndembya mono kigima igonkori ira aso busubanya sai no busubino ngani nkore ayara maya ninkore ayare kene na ndeni nkore without fear or favor mbwato bore munga, we are all together. Your Excellency, because the Honorable Judge is about to leave, allow me to recognize the Leader of Majority present, Honorable Muracha, the Honorable Speaker of the County Assembly, Dr. Nyanumba, Honorable Ministers, and Your Excellency, allow me to bid farewell to my colleagues at the Kisii County Public Service Board. Wherever they are, please accept my salams. But we shall miss each other, but we shall be together. Your Excellency, my longtime friend and my brother is here, Honorable Judge Justice Nyacha is present with us. Your Excellency and my kid brother, Ekiage Ben Momanyi, is around. Your Excellency, my dear wife Margaret, many of you have not seen her. Two of my sons are around. Your Excellency, they were here. They traveled yesterday back to Irana, back to Nairobi, and back as you are. Bob and Masese, they are there. Thank you for coming. I have two grandkids. I'm not a young man. They are there. My name is Sekchwea and my mother Paris. There they are. Yeah. Your Excellency, without much ado,
I know I could have said much to welcome and appreciate everybody else, but because of time, Your Excellency, allow me to humbly, and for the first time as Deputy Governor, to humbly invite you to come forward and address your people. DJ tupe hiyo ngoma simbane taya tunapotoa hii hapa tafadhali. Thank you. Bwana DJ, you are behind here. Good morning. Good morning. Aya, Kisii hoye. Thank you. Yeah, I'm lost of words, but a more important one this morning to appreciate and thank the judiciary led by Justice, both the three judges who are here, who were sent. Has joined with us, His Lordship Justice Nyachae, who is the son of the soil, with your colleagues who are here, Mr. Speaker, DR, nilikuona ukiwa na uliniambia kitu nitasema baadaye, nimekuona, Count Anthony, the MCAs, I want to take this opportunity to thank you. And first and foremost, it has been a long journey since the former DG left office. And many said many things up to yesterday. I want to confirm that I traveled from Nairobi this morning to come and witness this event. I want to thank the President of the Republic of Kenya because he intervened yesterday when some people, they had eaten the Gazette notice only to gazette a date and a venue. The President, I think, intervened yesterday, then the Gazette notice came out yesterday night. This morning, we had to make sure that Honorable Obebo is now the Deputy Governor Kisii. My elder brother Elijah, you are retired from the civil service. Yeah, you are serving as a Deputy Governor. There are only two important things. Say no to corruption. Be faithful to the cause. That's my humble request. Now that you have been the chairman, you are the chairman of the service board, and indeed I've not received any claim of you to have solicited even a penny. I can see, Mama, your wife, please, I know you have been an employee of the county before. Feed this gentleman. Don't drive him crazy into issues, into the issues of the public money, all individuals' money. With the little that we'll be making as our salaries and other things that we are doing. Therefore, it's you to make office for the 10 years.
That's the humble request I want to make. Because I know the judge is here, we want to confirm to you that we're going to be faithful to the knowing that if we mess up, we'll definitely end up in the courtroom and you may send us into jail. We are very cautious on how we are going to manage the public affairs. Allow me, because I've seen one gentleman here, just to Ruben Munda. This is the brother, the former. The former. This is the brother to the former. Yes, the former DG. I'm happy that you have shown a lot. And actually, they are here, the brothers of the former deputy governor. Yes, yes. And the sister family of Mzee Munda. Thank you, guys, and I'm happy that you're not drinking from the cup of bitterness. You are here really to witness the new deputy governor in office. Asanteni. Thank you. Thank you. Allow me to address one issue. Agency in the now? Yes. Are you there? Yes. Gen Z, are you there? Yes. We want to thank you because you have made us wake up. As we are, but I want to caution you, anybody to the street tomorrow, please don't destroy properties, don't burn our roads. That's our humble request, because people, they have put a lot of effort into getting what they have, especially the public outside there. Yes, for the leaders, they would have stolen from you people, but for sure you have woken up the country from where it was. We are determined to make sure we have gotten moving forward. God willing, we'll get a solution. Kwa hivyo tafadhali naomba Gen Z maandamano, msiharibu kama barabara kwa sababu ni pesa zenu. Zile zile mnalia kwa sababu ukweli mmeomba the future, the madeni ambayo tumechukua. Naomba mimi niko sina mengi, mimi nimefurahia tu kwamba sasa nitakuachia ofisi. I'm looking forward kwamba mahali umetoka katika board, wale wangwana wa public service board, ile kazi amewacha nitampa tena hiyo kazi, ahakikishe kwamba imefanyika vizuri. Na tafadhali, kwa sababu ameondoka, sitarajii niambiwe kwamba kesho umeomba hongo. Tafadhali. Wafanyakazi wa county, sasa niko na msaidizi wangu. Na yeye, you'll always get instruction from my end. I expect total cooperation. Ninaona directors hapa, ninaona mawaziri hapa, naona the chief officers. Hii maneno inakuanga namna hiyo. Ukikosa unafanya nini? Mnajua kwamba kuna chief officers wako nyumbani. Na sitazita kuhakikisha kwamba watu wameenda nyumbani. Kama umetosheka, ukae kwako nyumbani. Kama unakuja kuiba, tafadhali kaa nyumbani. Kwa sababu nyinyi, sisi tunalipwa, mimi nalipwa mshahara karibu milioni moja. Mimi huyu mungwana atakuwa nalipwa karibu milioni shilingi 1,600. Tena tugeuke tuanze kuomba shilingi 1,100, 1,200. Na kama mimi, unajua mimi sasa bwana Obebo, mimi
Umenishinda karibu miaka 30. Najiuliza kama umenishinda mimi ndio ningekuwa na tamaa zaidi, lakini nimeamua kwamba lazima tusaidie hawa wangwana ambao wametupigia kura. Naomba ndugu yangu tuhakikishe kwamba kazi imefanyika kwa mwafaka. For the assembly, for the move of the motion, Mheshimiwa Sioja na speaker, nataka nishukuru kwamba mlifanya kazi nzuri, tumefika mahali tumefika. Asanteni sana, Mungu awalinde. Nikubalie nimalizie hapo. Kuna machief officers ambao waliajiliwa juzi. Mjue hii sherehe ni baada ya nilikuwa na mwingine. Kwa hivyo ujue kwamba sisi hatucheki na watu. Wale mawaziri tuliandika juzi, wale ma engineers, tafadhali tufanye kazi tusaidie wa Kenya vile ilivyo. Naona familia kubwa, sitaki kusema hao wote. Bwana Atika. Bwana Gesuka. Asanteni. Najua watu walifanya kazi nzuri sana kufika mahali tumefika. Yeah. Tikiregagwa. I knew that's why you were coming. Ntaye tente baba ntwami ntombi yamono, Mheshimiwa Obebo, karibu kwa kazi, nisaidie kwa kazi. Tonyare cross gusiye itu. Nkorungwa kan toro mushara, no mushara oyo, tigatuisa ne kenoro, torenga kito konya abantu baitu. Gakio boy biborobwo nkonye. Epa ipili ko nyoranta chete ne buate pressure gete bona enkonye totache torogo se pressure lindo kole ashu tenge abantu baito ngaki ntorigo ka na boyibi ntorigo se kana kende gions baje ba nsa kutumia ngao to e chibesa to koire so bebo be available our officers no chire gaiga. Undibwensi utaheta wakora, montu undibwensi, gasi ntolikolika, nto basa kuwe chive sakuruwa saba antaba takana ende. Tokonya aba antwaito kubendrezi. Ntaetenga kirembi ya mono, e familia. Ntaetenga kire, e familia, yo mheshimiwa Robert Mwandambi ya mwono Sogocha, Koba Keroli, mwono mheshimiwa Obebo, Obeire Deputy Governor. Mbi ya mwono SA Family Gocha. My spiritual leaders, ntaitemba kire mbi ya mwono pastors, omogaka Elder Matundra, mbi ya mwono Sogocha, nabagaka vande, nabageni vonde vons. You will be required to sign the ESCC Code of what? Conduct. Kwa hivyo judge atatena, I will take you through. We'll sign. Abantu bami ntukiwa ya ndete kusign. Mogo ogete. Tuachane na hiyo. Nganchere omo waka matundra ntaedo washwa nga obisiteno nendo chenga tuansre kwa gache edukota garia omo kumia nkoba ligerinda asemo wansa kutumia e nganye tebakole
justice. Esenge njae no mwana weli roba. Ntotake otokuwa nida EKM. Unga lao boigo. Check, check. Mo wanja boigo. Check, check, check. Just mumaite ne rolenge e judge enene South Africa ari Arusha na ende kobera gaga confidence yingi ya agotoa talibo ebono check tiabara ve ke kyalijo uma agoto kwani toko ebono ai baba tingmo sino karo stie ngombe kosine mboli. Even Torrenga to Okora. Jackson, Jackson. Justice, incho to kuwanita ekeye. Karibu. Okay. Thank you once more, Your Excellency the Governor, and all protocols observed. I want now to present to the Honorable Deputy Governor Elijah Obebo, a joint commitment to the specific leadership and integrity code. Thank you. Wow. Asante. Wacha tumkaribishe. Oroje chifu. Atenjibwe. Wako lituwa sikete. Chile mwuri. Mwukura mwakira chingobyo mwuri ya cha. Karibu sana. Okay, thank you. Your Excellency, Governor of Kisii County, Your Excellency, Deputy Governor Elijah Obebo, all the leaders, from the national as well as the county government. Your Excellency, thank you for giving me this minute. Kusalimia watu wetu. Niseme maneno mawili, mafupi. Ya kwanza ni kumwambia ndugu yetu Deputy Governor Elijah Obebo, kumwambia hongera sana kwa ile kazi umepewa siku ya leo and the opportunity to serve the people of Kisii County. Your Excellency the Governor, let me say I am particularly happy, and that is why I woke up at 5 in the morning today to make sure that I am here, because I'm a happy resident and voter of Kisii County. I have known you for many years, wewe unajua mahali tumetoka na wewe, and I have always associated you with good governance and integrity. And this, my brother Elijah, is, I have known him for even longer. Again, I associate him all the years that he has worked in the public sector. I associate him as a person who believes in good governance, a person who believes in integrity in public affairs. So, when we have that combination, I believe that our county of Kisii is going to be the beacon to demonstrate good governance in public affairs, and that is why I am personally very excited today. So, I wish you well. Governor, because ninje kwari baga, but I believe what I am saying now is on behalf of the white ones. We want you to know that to the extent
that you are leading the county in a manner that upholds integrity in public affairs, good governance, and shuns the vices of corruption and bad governance. I believe that every resident and voter of Kisii County of goodwill is behind you. So I wish you well. I wish the Deputy Governor well. Now, I want to talk about the Governor. I'm going to talk about the Governor. Your Excellency, yes, I have a say. Thank you very much. Nataka to Mike here, Governor. Aye, give me. Oh, sir. Nataka tuachie hapo, nitawaruhusu mahakama. Wengine mtabaki, tutafanya densi hapa, kidogo. Obebo, tutakubalia kwamba majaji wetu na judiciary team ambao iko hapa, we will allow them, watakapoondoka, wengine tutabaki, tutaendelea kuongea maneno. Sindio? Kwa hivyo, we want to thank you, official photo, ndio nataka. Your ladyship, we want to thank you for coming, for finding time, because you got again this notification yesterday with justice for sending you here to officiate this function today. Thank you so much. Tukubalie tupiwe picha, sindio? Ndikuwe makumbusho. Asante. Your ladyship. Check. Wewe kuja bwana. Kuja. Check, check. Check, check. Check. Picha ya kwanza, tunaomba gavana. DJ kidogo, DJ kidogo, wacha tuwe na picha ya kwanza. Machaji wote. Asante, DJ shikilia, shikilia. Sasa picha ya pili, naomba machaji wale wengine tuketi, ubaki. Awa baki tu, chacha baki yu. Yes. Okay, sasa chaji wetu anapoondoka, tunaomba gavana wabaki na naibu gavana na sponsor paki. Your Excellency. Your Excellency, sasa. Subiri kidogo, tunaelewa atakuja. Subiri kidogo. Benito uko tayari? Tayari, sasa naomba gavana na naibu gavana. Madam, tunaomba utoke kidogo. Gavana na naibu gavana. Junior kuja kidogo, utakuja baadaye. Hii inaenda kwa nini? Atakuja na wakati wake. Okay, piga hawa alafu utarudia. Subiri tu kidogo tutawapanga. Haya, kuja junior, naomba gavana na naibu gavana kwanza, simama hapa. Madam njoo hapa. Bob. Bob wako wapi? Haya, naomba Mheshimiwa Speaker join. Mheshimiwa Speaker, Leader of Majority tafadhali join. Iko sawa? Leader of Majority.
Mheshimiwa Mbande, special request. Mheshimiwa Mbande, join your group. Subiri tu, pole pole. Acha Mheshimiwa Mbande join. Number to talk here. Galeo picture. Asanti, naomba Mheshimiwa Mbande na Mheshimiwa Majority akae. Brothers to Monda, Enokem and your brothers wote kujeni. Kujeni, kuja for the photo. Charles, Charles, join that group. Governor, naomba waheshimiwa County Assembly members. Family. Family, nifumilie kidogo tu. Wacha tumalize na waheshimiwa, alafu sasa boss pata hiyo nafasi. County Secretary Back family, tukimaliza na waheshimiwa. Waheshimiwa, tusimame hapo vizuri kwa hiyo picha. Haya, waheshimiwa tuangalie picha. Waheshimiwa tuangalie picha. Chairman wa budget yuko hapa. Simangalie picha. Asante. Governor, utaniruhusu tutachukua muda kidogo kwa picha. Tafadhali tusimame kwa picha. Ananya visa. Mheshimiwa Majority, kwa nini umebaki na ni waheshimiwa wote? Deputy Speaker, apana, Deputy Speaker, tafadhali. Tiari? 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 Are you ready? Familia sasa akai katikati, Bob kuja the other side. The Abubu Momoramo weke gati. Where is the other brother? Tunapo msubiri gavana, hii ndio familia ya His Excellency Deputy Governor. Na mimi tu nimesalia kukuletea. Asante sasa familia tunaweza keti, nitawarudisha gavana akikuja. Your Excellency baki hapo. Charles ya chae na Ben. Charles ya sasa Yosuka. Sigeni. Atika Pastor. Sigeni.
tusubiri kwanza tumalize picha tafadhali. Tusubiri. Kwanza? Yeah, Charles. Brother to His Excellency yako wapi? And sisters, mukae tayari. Mukae tayari. Hii ni special kada da side. Kada da side. Brothers, wasubiri kidogo tu nitawaita. Oh. Wengine tusubiri kwanza. Tusubiri kwanza hapa. Nyinyi subiri kwanza tutawaita. Subiri kwanza. Picha kwanza. Nisotegi, picha kwanza. Kwa rangerine karafika. Kutoka vile vile. Na amechukua. Kwa rangerine brothers and sisters. Kwa rangerine. Advisors. Advisors. Advisors, tafadhali kujeni. Haya, ngoja kwanza nyinyi. Advisors. Na mimi nitarudi nilikotoka vile vile. Bwana amechukua kilicho chake. Haya, wacha tumalize mawakili, advisors ya kuja. Najua mawaziri na subiri gavana akuje ndio mtakuwa na yeye. Advisors, hao ni mawakili. Hao lazima gavana akue. Mawaziri, commissioners, lazima gavana akue. Haya, haya, advisors. Advisors, sasa. Advisors. First, wa nuclear family, brothers na sisters, wanaitu gavana, peke yao kwanza. Brothers na sisters, wa nuclear kwanza, Bob, Job, brothers na sisters only, madam. Brothers na sisters only. Yeah, tukai tukai hapa. Hawa ni ndugu na dada wa naibu gavana wakili chingumbi ya wale ndote. Aya, the family now you can join, the rest of the families can join, the family can join. Family mjoin wote, mjoin wote. Aya, wengine pita upande huu. Aya, umuachia mwalimu wako uli nchugochi. Aya, musani ona nchugochi, na nchugochi hapi. Njomere kuruwa. Mawaziri wawe tiari, chief officers na board muwe tiari kabisa. Kwa sababu lazima mtuwe na gavana anapo peana rasmi. Hiyo tiari. Hakuna yeyote kama ye. Tiari. Yeye mamungu. Asanti. Baadaye hii ni nato official wakiongozwa na SG sana. Asante
Eh, pastor, wale pastor. Oh, senior chief. Senior chief. Karibu sana senior chief. Where is the pastor? Where's my chief? Chairman ODM unakua ama chairman wako. Haya, board member wanajiandaa. ODM chairman kujeni. ODM. ODM officials wale wako hapa kujeni. Eh, tafadhali. Tusikege bicha, tusikege bicha nere speaker. ODM. ODM chairman wemachoze karibu hapo kwa picha. Hii ni ODM tafadhali. ODM kwanza. Manchu muri bano beta televisioni ayon sinari agendrede kurwa sege dikia gusi stadium manene ekrobono Elijah Obebo bona bekeru egu tobene kobomokonyi bomugabana ase county ya Kisii bono His Excellency the Deputy Governor Elijah Obebo ase county ya Kisii morobiru nyara kuikiranwa numugabana we county ya Kisii Bauru Simbarati amo nabagani bande asibaigo Charles Nyachanya araka wikirana asomorobelio oyo karunga nyete Eric Maube atotebina narali nere ngakia rumo yugo yoga ndra asigitiki ya usi stadium karungo chikokora ndoche timu ya kwa neta nigo ya riganti kabisa uchiko gendra asomorobelio kulende umorobelio lenge ase TV yao nolina nigo bono Kisii County yanyorire omokonyi bw'umugabana ugatatu inyorana aburi tangani kabisa karutwa jagatamana devolution twawade Joas Mangi oyo obeta se miaka 10 boigo tukamanyora Robert Onsale Monda oyo onyaldika wa kunsiko asinginju yakoba impeached as county ya Kisii egaru mugabana roche buyana kubochora Elicha o Obebo koba omo debut governor pono litukira leo ni ganyara kagotia ni ubene koba omo konyoye as inchira ya pono Kisii County ni gere ni full anne kro nyoro omo konyi bo mugabana Elicha Obebo na kwa na mangana abere atatu as kranyara kagotia ni wa kara kwanda ba kara kwanda omogusi go somo Kisii County ngo Elicha Obebo anyara kaote abuna ni gago wete mono anene as ogoba gosuko chorwa kobo mokonyi bo mugabana as county ya Kisii anene kramu akiru mugabana mbiyamono asoko morra kuchikomba omokonyo inyura konye Elicha Obebo konye ni gale omonyakirubu siki umbigiria babu kisabe spod yibono yanyara kiwika lero uso mwere ya situkulele kranyare kagotia niguwa bene po higo Elicha Obebo asoko ya chute katuka nyetheri kimaube ato chute rikuruwa se stadium ni elibuna Elicha ni ganyare uso mokonyi bomogabana ase county ya Kisii Elicha ni gobana nyareka kulie irabuna ni garachikoba royo nande ni go arachikomu watu mugabana bwe county ya Kisii Bauru Simbarati bwego ni go anyarire kawate abuna ni go arachikwene kimuna nkoikira ni go so mugabana bwe county ya Kisii Bauru Simbarati nkoikira ni ale endoto ya ye go se asomuru bwe kanyamaru re mayikante buna Eman Vesto eli alirete aba Kenya go se aba Kisii County bwego ni go ali irabuna go ikachikwene kimuna ngo chibari kurwani ubukurumi as county ya Kisii igotari kujuwe sana ni asinga na inde yonsi yobukurumi as county ya Kisii boigo ekero ate abuna igaraji kumubatsia umugabana we county ya Kisii asobo imekabisa buno mokonyi oye boigo nigo aburirie bali atiga as public service board kwene kimna obokore ringoge ndrabule ubuya boige kerate abuna nigo akorire aberatato ekero konye ari buno munyakiru bwe body iyo kulikaba kuri mere mogo se public service board as county ya Kisii boigo Elicha ni ganyare ka de abuna ni garaji kwene kuna goika kolega sina maskani no kubatirana na barayibande as county ya Kisii yo
nomo deputy governor we county ya Kisii Ericha ikaraya kwa na yu magiga yogotianiwa asigeti kia gusi stadium asensema ya ye omgavana we county ya Kisii Borusimbara tinere ni gatogi ditukeli ga kobalinene asi county ya Kisii anena soko monyoro mokonyo ye uruya chikomokonya emirimu waigo omgavana simba ni gakirumura ibuense Dr. William Ruto unambia mono asi ogo interfini kwa sasu wea sona ni kwena kibuna ega set notes ili ya reguanchirugo tianiwa kwa Elijah Obebo ya koreka nde ya nekuna litukulia lero likirendele asogo tianiwa kwa ye bene kwa higo mkavana ni gata ya buna bono ni gako chikogenda kuruwa niobo krumi asa mboli mkonyo ye Elijah kwenye kumuna ikarabako sobis nere haboyo mboli bugo tacha e baibu mkavana kwa kaunti ya Kisii na nalita kwa tiabuna ni gata jete baibu yobo krumi kwa higo na mboli Elijah Obebo kwenye kumuna uchare kwa mkonyo odeana pressure nene asubu krumi kolenda madaina aiseko mokonya asinjira ya bene boi gomo tebe ne bintu bibere byoka hara isiko kora elinde banyare ba go succeed as okogendera ni kogendera county ya Kisii kente kitangani ni gamo bolina aine kibuna okolire osomo konyira sukuru ne bukrumi kendo yakabere omote byabe umwegenwa asimirime to be vet to the cause yani abo mwegenwa aso kore mirimo osukumu gwatsia buna as omo buno mokonyo ye as county kisi oyo mugavana anyaraga kupatogia aba murabamu abo iyo kabere omugavana bwe komo deputy governor bwe county kisi Robert Nzaremondo iyo nyataka wakusiko ekaraba murabamu awar kana go ikasige tike usi stadium as okora onse kirandire ekariricha abebo na anyaraga gotiani ubene kwa mugavana kwa fikoso kwa mokonyi mugavana as county ya Kisii kirikendo mugavana apo oliago se abo oli kiombegeri ya chensi abasai bali be kiombegeri ya chensi ngorobaro be digo chikorobe kana alit kuliangyo mugavana abwe county ya Kisii ni gabo oli abasa abo kwene kimina ngorobe kana bale as somorembe ina bo mugavana te abuna baba kirabu ya asogo taburra abana siasa gusabarai as alikonyora ba sundugira as kimagendero kunde ni gabo oli ribuna alit kuliangyo karwa chikanda korobe kana bana kimina mbali gusali chipara asogo jisamba abo igo mbali gusali ebinto bya ba Kenya ose bali abonjoli asomo chobosongo kina kyo anyara ga kubaboli asinjira ya bene wego mugaba ni gatera ni gobara chikubatana no mokonyo ye eri kwene kina magendero achira si county ya Kisii wego nigo aboliria bakori emere mu bonsi be serikali go chakira wa chief officer bonsi aba wasiri aba kori emere mu bonsi pichinji ne ya county na uli bakori emere mo as county ya Kisii kwene kuna ngobatera na bale na baraya ba go singobatera na bale no mo deputy oye Elijah Obebo amo nere bauru Simbarati kwenye kuna Beyonce ngo ikira na vire as county ya Kisii niko apa bold bonds kwenye kuna ngo bwater na bale eli ndoto eli alierete kose chira chalete apa menyibe county ya Kisii ngo ikira na chire boigo Charles nyachae oyu ikira na asense meyo nere na nyara kago kwana na ba usina nyara liba gali uko kwana ikira ulibaga ase boigo nere aboli abantu bonsi kubwaterana eri kwene kimuna ngorwani barobo kurumi ase e county ya Kisii kirade abona ubukuru na bwa beire lio hoteli nene eri likwirani amagendero magega asaburirie abarai bonsi kubwaterana ase county ya Kisii eri gochi goikirania amaga ni ya aba Kenya anene ase rongo rwagusi buyasa buya kabisa nindoche igaigamba baenderete koba ime yomoroberio bate wakona sisi babande bago bakomwa eko oiricho obeba sogo tiani ukoba omokonyi bu mugavana ase county ya Kisii kinko manyiguna liki maobega kwa batayari atatuambia lakini ende umwanjumbelea kwa lengana na ekosujoni ya 2010 yu ikura Kenya ni buwate laws and functions chobo konyi bu mugavana asinsi itu ya Kenya kwa lengana ni lina omokonyi bu mugavana agoika abe ogo konyo mugavana asimirimo ya ye ya kira adituko igochiroli ejinjire divine as
constitution ya Kenya ichero kanabuna abebo goserije ni gate auna ni gacho kore mirimo yaye nubwigenwa irikwena kimna kumubwatsi yale omugavana bwe county ya Kisii irikwena kya buna county ya Ikere ile birengo byaye byamagendero raditana na hotel buna bono ericho abebo oso bebo nigo abeire omokonyi bo mugavana ugatato ase county ya Kisii abritanga ni ntwa mugwate omugavana omodeputy governor Choas Mangi oyobete omodeputy governor ase miaka 10 inse yuburai bwaye omugavana bwe county ya Kisii omotangani James Omalibongwae boigo ekero governor Simbara Tiasoete nigo aswete nigo aro mugavana ukabere bwe county ya Kisii karoba aswete no mheshimiwa Robert Onsare Monda uyunyaldeka kwa kwa isiko kubatikana ne motion yegetigwe as ebunge ye county ya Kisii no mwemsi we ward ya Ichuni eye irete ingane liga ikigumbaka senate as aba senator na barubaro chinambu ya aso wakachukura na kumwaka na kumwaka Onsare Monda isiko eye irere buna omugavana ka machorete Robert Omugavana Paulo Simbarati airete akomachore Richa Obebo kwa omokonyoe oibono otiani ubene kubatikandika tetinosi ya nyaldeke kwa soka si amatuko abu angoiga aibono amoire libaga Richa Obebo gose Richa Obebo ochikoba omokonyi Omugavana ase county ya Kisii wano ntochikorana ki emerimeo chokorwa ase ensemo county ya Kisii Omugavana anyororo mokonyo. Unyore, Omugavana bwe county ya Kisii boigo, hanyaraga kubori balibati gara as a public service board. Hanyaraga kubori kuna baine kibuna eno anye Richa Obebo uruo robno mnyakirogo, wikana urubaine kibuna nkuruwa nibari obokurumi, kia gara tata itikorra obokurumi. Bonde buwensi as a county ya Kisii. Ase boigo, hanyaraga kubori ya bobi sabo bonde buwensi bakora as a county ya Kisii. Kwenye kibuna obokurumi, nigo bogochi koera as a county ya Kisii. Poigo ndwa raba MCA kurwa se county ya Kisii bakurawa na omo lead of maturity oyobogo oikerana ase ensemeyo na barabu mbaika alia ntwarora mo debut speaker virb nyanumba nerno alinga alia oyoene ki ina amangana aikirande gose umurubiri yo bere bya boigo narora narora omwakiri George marara bwakuma boigo no alinga alia narora inga irali ongoli tom wakiri narora bonuke no balinga alia erikwene kuna umurubiri yonse oikire bya bono engelina swearing in ose county ya Kisii niko boni bwato mo debut governor omoye kabisa konye ni gal designated kulende bono ni ganyare kaoti ani gubene na kulichira chobokoreri ase county ya Kisii kuchikwenda kimna na kya kumubatsi omugavana bwe county ya Kisii Paulo Simbara ndochikora bono na kimirubiri go chokorwa ase county ya Kisii unyere bina asama tukamange nigo yarabere liberali tindi impeachment ya kabalia amangana kabama kongusana bande bagateba iga bande bagateba iga bande trona nebe ninjira yamo yo kwenekina ugoja kwa bebo ukora chikoba ase ukubwatani e county ya Kisii kulende ekara kwana na tayabuna niga uchikwene kibuna amagendero niga uchikubatsi mugaba na bwe county ya Kisii uikirania chira jiri alierete aba usim igo nataka mpaire nande mpaire ni ase stadium asinto rengi gere overeti ororo ekara molikyo ito eriki maobe atakete kwa stand by go sa endete kuerobeli enda chote tebi asinjabende kulende tenda wikyo ekara ngu manjibu na asagero nere ukwa na asense meitimetus niga ujiko tumbu isabando kwende tiganda kwere ni wika ase stadium ya gusi omanyana alia endete ororo Oso onyo amamo gongo motanga ni ago sumbuwe atame omoirania nembera kwewe kera buo gongo nyo amoyo kamere okome kieni baka moino angari hapa adise sise kidogo omo gwana naro tera watera kuruwari kere kesebu na ante gerrate na kune ngaji yare isi toto duo awa tera kuna kuta atene chukare kwa dinere mamuro no mamuamu Akiri ya reki ni sare kai. Lakini hata. Baba tera ngulo huwa tera. Karago chaka ringo turago chaka. Gwasa tiganda hako kunike hende. Nariyo. Mwaipo gote. Unusaka lana.
Wakulire nkuna. Wakulire nkuna. Wakulire nkuna. Wakulire nkuna. Kuna ewa ya kuna. Kuna owe morale. Kuna owe morale. Kuna ewa ya kuna. Wakulire nkuna. Karatika kwa rusia kwa vya saba kufwa. Kita hata. Chaka mbunya. Chaka mbunya. Wakulire nkuna. Wakulire nkuna. Kuna ewa ya kuna. Kuna owe morale. Kuna owe morale. Wakulire nkuna. Kuna ewa ya kuna. Kuna simbo. Kuna ratiole. Kuna ewa ya kuna. Ah, nere ati. Eh, Your Excellency, oma ete konya naro kweroke Deputy Governor. Ntoji ete tumutambuwe na noara konya ashikerete Deputy Governor, eh, Senator. Wono mrefu teno kone ya owo Deputy Buachira wono. Wono Buachira, eh. Wono ligieke ngao. Tari waigo. Mrefu teto kwa eneti. Wono ligieke ngao mrefu owo Deputy wono omo ndo ikana zirekiro. Kara ikanasa kwa kone tande chisa karatika. Sakero. Sakero. Ntake tala ando warute chivo utia. Ewo tari omo wako. Nande mbramu waka wa nangwe wote anangwa enda tore. Tari bo. Wono nyekeri anga wanda. Aya. Mwaje tu musu. DJ, weko eko ke iyo kama nangwe. Kikima umu anchumri nendoje nesherege nrete asigetiki ya usi stadium karondoje enorisagiru manbebe kabisa ndoje na gavana bago tenga kabisa abu na deputy richa bago tenga kabisa abu ndi kwenye kina Beyonce vya ikira nire asi nchera ya bene ndoje Charles Nyajago tenga kabisa abu ayo naragendeza asi nsemeri igetiki ya usi stadium asi nchera ya bene kwenye nataka nche mbuwa tokere gaiga ndige aziz sayra asis ekero wako chiko toke ndelia ekero wako chiko batele na sumuro biliwom kwa na netaya ekero wana nguchiko kwerani ya sense mo yige tiki lioro na lege ndete kureka na sense meikule ndecha msingi ni na bono county ya Kisii nige wate mo deputy governor Bono, konye una tumaitu sumo deputy governor roro kose liberal ya rabe roro lakini bono nigo county ya Kisii ibuate omo konye omo governor ujugo jugo konya omo governor si mirimo tiango ira sense meyegeti ilinde tumaya kogendera kero mochi konyo na seri sasisi ya simiru biliende ya kerituko injina lingina Brighton Makoli
Clerk wa County Assembly pia tumekutambua. Tafadhali msikuje kunipiga siku watambua. ODM officials, machairman na members, asanti sana. Walimu wote wako hapa, asanti sana. Ni gavana wa wote, si ndio? As much as yeye ndio deputy chair wa ODM, na mnajua hivi karibuni ile kiti tunataka. Sawa. Asante sana. I'm guided by the governor. Walimu Batore direction after Amasabo. Do you want to go? Do go to Tibia? I will go to Tanya and Amam and I stay Yogia, Kanyakovera, I go sorry. Governor, Kerrigan Tag and Nato surprise Yavo Seeker and Gakitaribo. Barangabago Savera Governor, again Renavo Corega, see, Via Capisaiga, Mokibiaga Capsa, Biamono, Bono, Yon Romo Corn, Italia. Ah, gavana kwa vile goko minyokaroko na maate, wana at least na vile kutumoka ake, kwa nyonona maache iga, kere ili januare. Talibu higo? Kwa kutole direction kuruga, lakini bono munga nchira samba skani, tuwa korevia. Tuwa kutaba pastor, vile umu pastor, olivuwe district inga yare, ato siye kire na masabo, tusavere uye iga, na litogo soka, ama yego vile direction nga kitogo soka. Talibu higo? Olituwe vantoko etiri wago kuwa nega, akio tuwa vile. Nocho kwa nena emambi. Nyo watu wakirie vicha na gavana, dojo toligiri bagaiga, gavana ate negeti, onyo oleri bageri. Pastor Korue District ya Koru Amariba District Church. Tosavere pastor. Kwa heshima, Your Excellency the Governor, Deputy Governor, naibu mheshimiwa speaker, na wote omba tusimame. Toa kofia sio rasmi, tuweze kumheshimu Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu, lazima tupate wimbo wa taifa. Na wimbo wa Jumuiya Afrika kwa sababu it's an official function ya serikali yetu ya ugatuzi ya Kisii. DJ uko tayari? Your Excellency tukibaki kama tumesimama, tupate maombi. Tuombe. Baba katika jina la Kristo Yesu, tunakuja mbele zako, tukitoa heshima zetu kwa sababu wewe ndio muumba wetu na wewe ndio mkombozi wetu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ndiye ambaye umetuchagua tuwe katika nchi hii ya Kenya. Na katika muda huu Bwana tunachukua fursa hii kuombea taifa letu la Kenya, tukianzia rais wa nchi yetu ya Kenya. Lakini tena tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye ambaye unaweka mamlaka ambayo yanatawala na kuongoza watu wako katika taifa hili. Na tunakushukuru zaidi kwa sababu ya kaunti yetu ya Kisii County. Katika njia ya kipekee Bwana tunakuja mbele zako,
tukikushukuru kwa sababu ya mheshimiwa Honorable Simba Harati ambaye ni governor wetu wa Kisii County, ambayo umempa machukumu makubwa ya kusimamia county hii ya Kisii. Lakini tena siku ya leo Bwana umedhihirisha kwamba naye kama binadamu anahitaji watu ambao wataweza kumsaidia, na amesimama leo kumpokea rafiki yake na ndugu yetu, ndugu Deputy Governor Elijah Obebo, ambaye watashirikiana naye. Kwa njia ya kipekee sasa Bwana, tunakabidhi uongozi huo katika mikono yako, uweze kuwaongoza, uweze kuwa pamoja nao, uweze kuwaunganisha kwa upendo wako. Tunapowaona wakitembea pamoja, tunaona upendo wako Yesu Kristo. Na sisi kama viongozi tunaoongozwa Yesu, tunazidi kuwaombea na kuwatia moyo kwa kazi ngumu ambayo umewapa Bwana, waitende kwa unyenyekevu vile umeahidi mbele ya umma huu. Saidi ya vyote Bwana, ushindi utakaopatikana uwe ni wewe umeinuliwa. Sasa tunawaacha mikononi mwako, tukiombea kila kiongozi aliyeshiriki siku ya leo, watu kila mmoja aliyeshiriki Bwana ukambariki. Bariki kaunti yetu ya Kisii, bariki wananchi, bariki kila mmoja, uinuliwe katika yote yanayofanywa. Ni kwa Yesu tumeomba na kuamini, amen. Na kila mtu asema amina. Sasa tutamruhusu gavana aondoke kwanza, naibu gavana, kisha ndio tutawapa taratibu vile tutaondoka. Tunaweza kuketi tafadhali. Bob, I'm going to go to the hospital.
We expect as the Kisii County government now going forward to the authority among the corruption. We expect big changes. Classrooms, ECD classes, abana ba which bursary, ba and the sukuru, abantabataka, once people call you as a county at Kisii. So we expect a big change. Thank you so much. One more time, more generally, I got to go to the Paralympic Stadium. We go to now a lot of again. Let the public catch in one chair. We will today a more Yoko Wakera, Ogotian Wakwaya, Elijah Obebo, no more point. You go to the Kisii. We want to go to my school and then let the rest of the day tune in. We are in the Tiavaria, we're showing up to the Kawakia, Umusuana, Mako Kabiro, Mako, you go to Governor Abisi. I think that it's going to go to Sanganere, AMA, AMA, Akotavia. So, also, you know, I'm not about a part of one, you know, I took a passing in Chubra, it was no survivor of Robo. So, once I have, which was especially as I was to the county of Kisii. You want to put up an assignment with Chess, but the band of those captures, Timmy Chills, Father, and the Vakis County in there. But the Nakabe, Umon, the last second, a particular reach, a little bit to go to our much anime. But there is a thing I can remember, and the point of Hodia Marti, and the Riaman. To be assured that again we will come for you. So, which Matuga, the Winsor, Charlie, or also you remember, you don't call it I can be where the week can be what I sent to the AKM, I sent to the Yerichi, I sent to the Paratera, and it's Casava, the National Spanish. Yamanaki, much more, you know, my silver, the two weekly silta, you were Sandamanito, Matomanyanga, Kerokinde, but the Barat, what and was in Semedio Kurumi, Tambukurumi, Kiki, which was Narakoki, Kuwati, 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 Kuwati,
We have a new deputy governor na kubwa mono bone serikali yaito ya Kisii ya vere complete konyora kuriwa deputy governor ulio lengo aruwesutuwa bono kwa vere complete bono ntubwa ati wa wabonde chika asinti kwa rugurongo kore ngana vuneta keire kanyega asiari kwa rere gafo na buweka bono nyodi rumu to kumokonya ya utuma anyare kumokonya analia yo kumugwati siya sonsi message ya wame bigotia se omokonyi bumu gava numu yani rere message ya nene ribu na please deputy governor bono waswere gas kwa hile gas yere nito bono ase kusie boba amene kusie ngima Kisii ngima Kisii County bono ewen tutuwa nko sawa we want to see your integrity ikina kege ntege tangani uma ndo ko ikoro ki munana ki ole obuate e constitution ya sama hokao na ande na ki ojo siri corruption corruption na ngana ngete basa koreka na kuwa bisi yao bono tuwa nko sawa Kisii County ewe corrupt free county ikina kitu ayo sabe ya kora gavana na yo minto wote wabuna sada itiko ra corruption bono mugwate si tekera ni endoto ya gavana ebi ebi nto bidia wapaba bika si wadi jaito nti ju wadi jaito timesa ju wadi ji kamesa ige county ngi maya mesiri ata wasi bia mono sa bia mono manchu mo digere mono na boy gon ko deno mura ibu abange ase ebunge county ya Kisii Tuzi kwenye akubato kusanga nere asi nchiri aveni kilima Inyora nga asi muambi ya lero Tinga kichuko tiga ni wakua ya Elijah Obebo Mo governor kwe county ya Kisii Paul Simbarati Niko kwa higa tebrebu na Niga aveni kago si kime kwa yonsi ya nene mono Yewo kurumi kwa wase county yega Na boi kwa mono niga mugori ye omo konyo Ego chuko musira sese gie Yumu ni nchiri muyo kwenye kwa mna hapa menyi Kwe county yega ya Kisii kwenye warawari Obo kwenye liboro ya kilima Kwa higo nene numura ibu wabange asi county ya assembly ya Kisii Oyongo tiko sanga nere ara tatebi nga Litu kia ligari yara ero nga kia lire ire Na boi go message kia ara chiko muomo kwa jivomo gava numu ya Oyo choriru kwa babisi kuna omo kwa jivomo gava na rasmi Na gotiana na kulichira kwa chakore mire meibo ikira Mwishu mwa karibu sana Mbiyo mono mchengkuru kwa mracha Henry majority leader na ande umu jumbo basi central What I'll ask the deputy governor Umu siko bebo Yasaa umu sisi nili omoyiri kirugo Tikako ni rabantu bagusiye gas bila upendeleo na ndape faithful as a governor because ekero loyo igasiye ko barais ekero makora ibintu biyo sari kabuna biya sari kira mona igo we respect him no monto miyare tu amoyete di assembly tu sp mta yo pingate and we expect him ako ni governor ako ni gasinge ya tuske county ito mutu Yeah, maybe message ya wote ya sebali ya wabiru wako buwatera ni wanobo kurumi Kwa sebala achikuwe buwatera ni namangano yobo kurumi kuruwa se county ya Kisii Because bwona tuwarere nga impeachment ya achire Na boi gawe kene kioro kaya yunga undebuwe instadi kureyeli chiko Ntutu ya nsipune county assembly ya siya ito nogo skari chiko Umo ndo undebuwe nsiora buwatu na corruption Abo musani yo ito Abe ningo we not pay him Kwa ikatumu tumika Sige jina rega siya ito Iko kira mtu tiga kore gasi haya hiru sige njoguri yaro mshahara Yeah Okay, bia mwono kikima wano Mwanchumo ligere lia wano Inu muraibuwa wange ase county assembly ya Kisii Henry Muracha tuwa nyarikoba tuwa kuwa na komo ase e chinga kichiga Na vwego nige kuro kige ndete kuruwe wanene mwono Uchia sabara ibaribara chiku ibuatrani Na ingana indeli yonsi liubo kurumi kuru ase county higa Ase ogo tiani wa kuwa ye Mkonyi bumu governor tuwa nyarikoba toko ra Erebuwe kwa mwanyene ukulie ira higa Na kote ya mwono Gara chiko konye mire mwende kuru wa sensemo Yumu governor we county ya Kisii Eliwe ikirania ayo onsi Yuranga sitiwa vise chichiga Gara chiko nyarikoba Gako gendira kigima Na wego gai gomu anchumu ligeria Tureno mwakili George Morara Uyugo chiko nyarikoba kago sangamu wanainte Yuranga nero obeire asumo stadio Bosi kigima asoko ene kia buna ayo onsi Anyare papa kago ikirana Bosi vogo tia ni kwa kumo konye Yumu governor ase county yiga ya Kisii wakili na bwo kwa ni umurigere itoga ari nande motenga kimurobe yo mugimo bere baka gwikare ro umwancho murigere ri yambe yamono nande byamono ase aba gusi asingongo chonsi na ba Kenya e historia ya me ya koriru asense ya Kenya ne na iri tanga ni omo governor omo ke omo konyi bwo mu governor
anga turi uye kuruwa sobo obo egasi na uyo ndo choru na ndo apishe iwe otu wabera asege tiege uche kubo kerori asege zet noti seria soge tega robotuko muna chinsa ase chitariki ase Elija Julia Sobebo alikuwa apishwa kwa mkonyi o governor Simba Polarati ejine sabari ya chayete ntambe kuruwe kero monda aruse tuwe asogo toka na mangana yobo kurumi na senate county assembly nanda kairuwa se senate nere ega akikisha muna kaisha inikowa asama mlaka yoko wa umu governor mkonyi wabona asirero mamo koko veire kere tuwa apishire Obebo anto rio tukuchumotwe na governor na tu waliriba yoko koreria asega asiae okay maybe kwa faida yomu ligelo ito weta television kero kende bitango kimua mua ete ira soko ene kia muna ayon speaker ebi gambero ebi nabi ave kiruwe ebi inge kuruwe kuru tuwa chagete process yoko rigia ku nyorumu governor mwenye baada e county assembly ya etete na monda na vata magoso ayobo kurumu ebi nabi yabe kuruwa sekire koti ya Kenya kuru Machakos, kuru Nairobi, kuru Kisumu, kuru Bosongo Gaga, Nyamira ebi nabi nabi yabe ile mtu na maega lakini asomu hario chikoti ya chichi nyinge iko chia yabe ile chiko engira kuwetivu na process ya nyana mbeya koreku na Simba na vata libagari yoko chora mwagava na mwakeo kwa mwakonyi Ego wano kwa faida yu mwurigele na hende wakili asingi nchiga tuwanyoro mo deputy governor mwenye. Oliu kabeira obisi araisa kweira na hende asingi gambiru nchire ndinero. Katiba ne machiko wa Kenya na aruwete libaga. Diyo kurigia kweruaneza usiko nyore haki ase chikoti. Lakini asingi mwono mwakili nomo dadisi wa mga nege katiba nege sheria yungo tena monda uchire. Uchire. Takumeke kambaga. Pia mwana wano kikima mwachu mwurigero yu wakili George Muraratu wa bilito wa sanga kwa mwono yu wetu mwana kutabinga na hende nchire ndete yu na hende asumu robiru yu mwagima hata rokananga wano Elijah Obebo o hirile liba gieli yuvene na kwa chiko chaka emire mwayaye rasmi ekiru kurigiri ya higa segitie kegagie chiko sori kiago si stadium mwabaromo nene wabwa antumbanya alikuwa wabwa esokia anene mwana soko urigere lia na kwa wakiloli igoro yogo tia nikuwa kwae na asichinga kichiga ne matero na kire kemo kekoro kinga hapa antoniko bache ngerete ugo tia niguo kwa iga kwa ye kwa iga wano mwanchu mwurigeria niko toke ndete kukua tia mangana ya iga suwe ikila nukigima kuruga iga sigiti gige chiko sori kia gusi stadium kero toke ndete kwenye weka mo na wago nabari kivaita maingana maia kuruwa sigita seni kigita television abuo wa ikila nire une nchire ya moyo kwa ine kia muna tuanyare kwa batuko kwa riga niria oroboti oro gima wikila nuk Asoko tia nikuwa kwa higabo higo, nikuwa mkava na kwa county ya Kisii Mosquito Simba Rati, nyarakopaka kumotokia Obebo. Yoranga Elijah Obebo, nikawe ire omo nyakiro gobo, ikiumbikeligio kulikia bakwari mirimove county ya Kisii ya Public Service Board, asawirika kwa ikirani ya emiremo ya ayebo ikiranu. Abiko niko mkava na kwa county ya Kisii, imogiti getambo kirogio kwa mochora, kwa mkwanyi kwa mkava na asikiria muna niko awirika kwa ikirani ya emiremo ya ayebo ikiranu. Asa kirukende ata nyara kubwa gakubwa tani wa nabukurumi wonde wonsi.